I guess this is. Nam wakanya Kakamega Homeboyz katika nusu finali ya pili dhidi ya Ingwe AFC Leopards, kikosi kikiweza kupangwa. Kevin Amwai akipewa nafasi ya kuweza kuanza na Amro Sifuna kuweza kutafutia magoli upande wa pili. AFC Leopards kumleta Ojo Olani kuchukua nafasi yake Luhaimwa. Mwisho wa siku Badri Yasin ndio Pilato ambaye alipewa jukumu la kuweza kutafsiri zile sheria za soka chini ya mwavuli wa FIFA. Kama kawaida, itifaki sikiweza kufuatwa kabla mchezo kuweza kuanza. Wakaanza kwa kujiamini kweli kweli AFC Leopards, wakijua kwa huenda ikawa ni mechi kama ile derby ya dhidi ya Gor Mahia. Kosa zikawa pande yao, walianza kubisha wao wa kwanza katika mechi ya siku ya leo, kabla Kakamega Homeboyz kuweza kufanya mikakati yao na kuhakikisha kuwa watakwenda kubisha pia wao vile vile. Ojo Olani ambaye alikuwa ana nafasi ya kuweza kuwapatia nafasi ya kuweza kuongoza, lakini mwisho wa siku wakajiachilia vibaya kweli kweli. AFC Leopards wakaangalia upande mmoja, wakamsahau Moses Shuma. Mwisho wa siku anakuja kuwatanguliza dakika ya 30 Kakamega Homeboyz na kuweza kuacha mashabiki wa AFC Leopards wakishukwa na nyuso zao, wanashangaa hesabu zetu zinaharibika mapema kulikoni. Lakini kijana huyo Kinda Moses Shuma, baada ya kupona nafasi ya kuweza kuchukua pengo lake Moses Mudavadi, waliendelea AFC Leopards na kujiamini kwao, akatafutwa KC Odhiambo. Lakini mwisho wa siku utulivu wake au overconfidence yake kwa lugha ya kimombo inakuja kuadhibu hapa. Mwisho wa siku mpira unaweza kuibwa, kuna pigo touch mbili, kisha mwisho wa siku Kevin Amwai anawalaza mabeki pamoja na Levi Sopio, kisha kwa kutumia mguu wake wa kushoto, mguu wa fifu, anakwenda kucheka na wavu. Mwisho wa siku anawatanguliza baada ya sekunde 60 tu Kevin Amwai, mchezaji wa mshambulizi kitambo wa timu ya Ulinzi Stars. Alimlaza Thiongo, akamlaza Upio, hali kadhalika Washington Munene, wote waliweza kulazwa na mchezaji Kevin Amwai. Mwisho wa siku kipindi cha kwanza wakachukua uongozi wa mabao mawili kwa sufuri. Aliendelea na tasaka saka zao kipindi cha pili, Washington Munene akipata nafasi ikabu ile, lakini Faruk Shikalo alikuwa na umakini kweli kweli katika lango lake kuhakikisha kuwa hakuna yote ambaye itakuwa na cheka na wavu. Robinson Kamura akiongoza kikosi cha Kakamega Homeboyz kutoka nyuma kule safu ya ulinzi, walikuwa na matumaini kuwa wangesonga mbele, lakini mwisho wa siku kazi ikawa ngumu kwa upande wa AFC Leopards. Wakaendelea na saka saka zao, lakini wapi, walikuwa wamesimama tisti kweli kweli Kakamega Homeboyz. Mwisho wa siku dakika za mwisho mwisho huko, baada ya badiliko ambayo iliweza kufanywa na Patrick Ausims, wakaja kusaka saka ile goli ya kuweza kurudi katika mchezo, lakini mwisho wa siku wakapata tu goli moja la kuweza kufutia machozi kupitia kwake mchezaji Cliff Nyakea, baada ya utepetevu wao vile vile upande wa Kakamega Homeboyz. Lakini walikuwa na nafasi nyingi za kuweza kusaka nafasi ya kuweza kupata goli la tatu. Tizama jinsi walivyokuwa wanasogea sogea hapa, nguvu mpya, lakini Levi Sopio alikataa katakata, akajua thamani gani ya kuhakikisha kuwa afungwe goli lingine ili kuwapatia nguvu washambulizi wa AFC Leopards kuweza kurudi katika mchezo huu au kuweza kuondoka na nafasi ile. Brian Shianda akaandaliwa pasi tena na Felician Okanda, yeye mwenyewe akaweza kuupiga pembeni kule ukenda nje kwa hiari yake, wakakosa nafasi. Ni nafasi hizi ambazo walikosa Kakamega Homeboyz. Hata mwalimu Patrick Odhiambo alikuwa anasema kuwa wanapata nafasi ambapo wanajipata 3v2 au 3v1, lakini wanakosa nafasi za kuweza kutumia. Wakaja tena huku, akatafutwa Cliff Nyakia, alikuwa peke yake sekunde 6 za kuweza kufikiria, kisha akaona aliposimama Faruk Shikalo kuwa amezibwa na mabeki wake, akampiga tobo Eric Ambunya. Mwisho wa siku ikaishia kwenye nyavu, dakika 90 ikawapatia matumaini wachezaji na benchi la kiufundi la AFC Leopards kuwa huenda wakapata matumaini ya kuweza kurudi mchezoni. Tizama Eric Ambunya alivyompatia fursa ya Cliff Nyakea kuweza kuona juu na wapi kuweza kupiga mpira ule. Nyavu za Shikalo zikatikiswa dakika ya 90. Mashabiki waliokuwa wanaondoka uwanjani wakarudi na matumaini kuwa huenda kurudi mchezoni, lakini Badri Yasin alikuwa na kauli tofauti. Baada ya 90 Kakamega Homeboyz wakapata nafasi ya kwenda mbele. Kakamega Homeboyz mawili AFC Leopards moja. Ndivyo